mwako sio radiri de production yitu ni rasokire de tondu mwako uri ungi twari na milioni makiri ya milioni 31 na mwako sio radiri de riu riu twahinga ne ati mwako sio twakoro tuete milioni 25 akugo sai ni ura esokire de wa mbere mweri ni wa January ni kwagire kadrot kala gatumire sayu soke de sayu kihia muno ngwikorwo theini wa migunda gutire na macani ko undu cio ni wa contributire kiasi undu uri ungi ni kindu gigitwo T-hooking T-hooking guku gwitwo ni ikoretwo kuo na ni ngucokeria thirikari ngatho tondu riu haria tukinyite ni ati ni nyihanyihite tondu moete mikakati iria yagiriire nigetha mapambane na andu acio aria mahukaga macani undu uri ungi ni ati fertilizer itu ni yacereirwo na fertilizer ile ya sereiro haria mbura yokire ugikorera murimi ndanahota gukuona kindu ekugetha tondu tayari macani ni maranogete gicani kio kinyo ni kiranogete na gitingira hotire kuruta production ile ya gire ikio production then was uni no itu irasokire mambo mawili yamekuwa kifanyika tumekuwa tukitilia mkazo kwamba hii fedha ama hii hazina ya CDF iwekwe katika sheria ndio tuweze kuondoa hawa watu ambao kila wakati kila uchao wanaenda kutini kusema kwamba hii fedha iondolewe sijui namna gani na wale watu ambao wanapigana mimi ningewasihi waje hapa wakati na wananchi wasikize shida za wananchi wasikize shinikizo ambazo wananchi wako nazo katika mambo mengi ya shule gharama za hospitali gharama za barabara gharama nyingi ambazo zimemkumba mwananchi. Na tukizingatia mambo ya fedha tunajua kwamba kumekuwa hapo mbeleni na mambo ya inflation na mambo ya aina hiyo katika ya fedha. Kwa hivyo na pesa ile ambayo mwananchi amekuwa akipata mapato yake hayajaongezeka. Kwa hivyo ndio maana tuliona ni heri ni bora kuongezea fedha ile. Ndio kama pale ambao tulikuwa tumetoa fedha kama kiwango cha milioni 40 cha kusaidia wale watu katika basari ama msaada wa kusomesha watoto basi tuweze kuongezea tutoe kama 50 ama 55 kiwango ambacho kitaweza kufika katika kitaweza kufikisha mwananchi kumlipia mwanawe shule. Kwa hivyo lile ninadhani ni jambo ambalo ni most welcome. Uhoro wigie dora leke murimi atige kuhurwo senga leke murimi atuike atua kuri macani ni aramukira besa na jirere yagireere na nigetha kahota kukenerera urimi wa macani tondu murimi akena the more murimi akena the more ekuingira mugunda na maguru meri na hote kurima no bona arakara macani no turonire kundu kungi maramunywa na tutikwenda gukinya hau twitarimi atheta riu macani ri ni turenda value ya dola ogwa ne 155 it should be 155 ekoro ehua noguo. Secondly thumu turareherwo ne KTDA ndurakoro kinyete kilo it is less ona trekrete githimine gakoro ina 45 badala ya 50 that's the much I want to bid ono cio yige guthima cai waratiri ne ukaro ikaro gicekagwo ta tuonete kuru muranga cia ceketwo na ukigia madamano ari makira gutua cai ni undu wa ratisi ukoro ina thina kura gucia kwaratiri ndu kona fata muno to ni guteithia murimi kwa kura gwa kilo ciake ii ni twagirire ni kurihwo na marihi mega tondu mukuria hindi ciothe akora gwa gicokio thi na riu tuhana oguo ni oturie na no tukene kono turihwo na marihi mega wabere na noho yego guga ni ati kigena kya CDF gicunjä kä rä a kä nene tarä u gå kå gwitå gatå south gä cunjä kä rä a kä nene basari ya mwaka å cio ngä rathirire gä athire kwä NGCDF na nä ndarutire ciringi milioni 41 na muno muno å thomithia ciana iria ci thukuru cia high school na muno makä ciana iria cithäkä form 4 no itirä na kothi iria twä vocational training cia moko acio nä tåkoretwo tå gä twara aingä må no na tarä u already hä ä yo ndeka application andå ma apply ire guo kahora kahora tå kä ona application magana matandatå rä u tirä na application ngiri igä rä andå rä u maugä te maå ndå marä a mekwenda gwä ka na koguo niä ndä ramenya mbeca icio ciongongä rä ka cigå ka cigirä te ikabanä te na maå ndå marä a mabatara maitå ma gå kå ga tå ndå na koguo it is a welcome move na nä tå raritie na president må thenya wa ira kå rä a rali na arauga
umuthi ni guo eguthi gucai na mbeca icio nigetha ciongongerereke nigetha treasury make disburse mbia na cabinet secretary ni augite ni aku disburse mbeca icio by mweri mirongo iri mweri uyu turi koguo ni mbeca igukaga gututeithia muno nigetha andu magicokia ciana January tumahuthirie ruo rwa muhuko na ruo rwa gucokia ciana thukuru. So it is a very welcome move. Na ni tutuite itua na negocia ni rare kuria conference. Ni tukuongerera ndo mbeca mweri wa January cia mahuti. Na itua riu ni guthie thini wa boats na mbere ya turite Christmas tukotoka tukwareria arimi na tumethe mbeca iria igukorwo igimakinyira thini wa mweri. Tuhoya arama tutuagira macani matikongerere mbeca ati tondu nituragerera mbeca. Na tugie na standardization. Nigira tutige na kiongerera kinyira murimi uri na takuona mbeca igukota kumukinyira. Ohoro wa tea hooking ndo mwingenda kuga ni ati ndutuga ni turae na ohoro wa riua ni no mwato kwa tona gwe special mwono la wakaba na kagui ni ohoro wa tea hooking ando ya magola macani ma maithukio ma metago manginito makagole ya muremi de kishiki kihau ake muremi ya kedia na matumite kwa nginya uici wa macani thiini wa buying centers amage magatuo makahithwo thiini wa migunda makakua na rori. Olo jono kolo tokero ne ti bod na gushi ero mego dinambe de kofu atenera negera toti gena gate kere. Ogeda kuona kilo yato laate tari tu kuwa yo loa go kolo to laate ire milio ni laate to siya masha. Ogo ne kuwa ko be shi lo kire ono ko ono ko ena contribution ya mu ena wa ale ira go boka. Kule ma agene masha ni ma ito mo ato ma gati makia di fakto gini shi. Na be shi jama ono be shani ni. Ogo kwa yo shi gimi lo go ire he kilo ka ne o ka shi. Mudo shi ate shi gimi lo go ena na ida to. Kwa mbono jono kwa na rathi niyo na hiyo toto ina machine ina tuina shio cost of production ni katuika ni rathi igula kwa niko tola higa Tibboard nituwa kia natuwa na nituwa na Mr. Kirego Imahaha the director of Tibboard of Kenya ni mala puti mechanism putike loosho ni toa nina na toko jintane na naginya alimi ni kata tuge ati mbodo wadu lale shaiwa amangi nito adhi ya diyo kone na kongu no kone wikala dina na walimi aikale kukutu dina abeto kuluta agena tuina hamu tuina dina wa dola na dina wa dola ni ati kwina scramble ya dola tondu bururini andu ahuria biashara ni mabatara dola muno kugo wathi kugora dola vengi ugakora dola ni andu aria marenda kugora dola nigetha nigetha mathi makarehe indo kuma ruraya marehe guku bururi nigetha ciana citu ciendere guikara itari wira acio ni andu aria marabatara dola kugo ithi guthiri hitwo gikoo tukima facilitate 20 dola raithi nigetha to improve importation turage mundu uria urarehe ura export nigetha tuhuthirie mundu ura import murigo na ndirendo menye ndu irigora ona mbeca icio cia dola cio ka gucenjio gu kimwe gacio ni maguta ni turabatara ithu the maguta ma ndithuru na ndu iringi no dola yo no yo soka ikagura jo hici wona cia withi kikenywa guku ni anake ciumite dola yo so the competition for the dollar iri njite kuma maundu ma nguo andu aria maragura mitoka minene guku andu aria maragura johi andu aria marathi kugura indo iria itarateithia mwana enji wa guku gutiri hinde indo cia importation igituika nicio irahinyiriria murimi uria uratugirira dola bururi wa kuraya koguo ni undu uria ndiroria directors a matinga ni marute metikire kugia na account ciao cia dola bengi iria cimakuhiriirie nigetha mbeca cia murimi tondu ni athure ni arimi o to ni atwe guku itiga tumenya ati macani ma murimi makiuma kirori kire kingira na magikinya mombatha na makendio ni ithu tukoo tuwe ona mbeca ciendio ni tukoro director ni uramenya mbeca cia murimi haria ciikite atia hari ire nigetha ni murimi no ajuria juria mbeca citu cie kundu mwira ciga tugundu family bank nigetha cioka hau ri ithue twi board guku ri tuba na mimi nasema tiba ya ukora ambao umezoga pale KTDA ni kwamba wakurugenzi wa viwanda vya majani tofauti wachukue jukumu wafungue account za dola pesa ilipwe moja kwa moja kutoka kwa mnunuzi wa majani hadi katika account za viwanda tofauti tofauti za dola. Hiyo itatufanyisha mambo mawili. Ya kwanza, tutaondoa msukamano ama msongamano wa mtu mmoja ama wa banki zote kuja kununua majani kutoka kwa mtu mmoja na siku moja, ambapo sasa hapo ndipo unapata uchumi unaanza kuharibika, kwa sababu tukiuzia mtu mmoja basi shilingi inaanza kudhoofika. Lakini tukitoa fedha, tuseme watu ambao wako Kisii na wako na majani waende wawekewe pesa yao Kisii,
wataenda kisi kwa banki ambayo itawapatia favorable exchange rate, waende wa exchange. Wenye wako Nandi, the same. Wenye wako Eldoret, hivyo. Wenye wako Kericho, vile vile. Wenye wako Kiambu, vile vile. Wale ambao wako Meru, waende kwa banki zao. Itafanya mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba wakurugenzi wa viwanda tofauti tofauti watapata the best exchange rate ama rate ambayo ni nafuu kwa mkulima. Na namba mbili itaondoa watu kuja kupigania kwa... Kuna mambo mengine tumeongelea hapa, nimewatangazia kwamba kutoka January mwaka ujao pesa ile tunalipa ya malimbikizi ya mwisho wa mwezi, ile tunasema monthly green leaf, itaongezwa na wakurugenzi wataketi kabla ya Christmas na tuamue hiyo pesa ambayo itakuwa inalipwa ni pesa ngapi na tuweze kuenda pamoja tukienda. Mambo ya dola na T-Hawking imefikisha hapo. Issue ya T-Hawking ni issue ambayo imekuwa na shida, ambao T-Hawking kwa wale ambao si wakulima hasa ni wale watu wanachukua mkulima majani ambayo inastahili kuwa inaletwa kwa kampuni zetu. Kulingana na T-Act ambayo tuliweka ya 2020, kwa sababu mkulima lazima ajiandikishe na kampuni moja ili atakuwa anapeleka majani. Na kama utahama uhame ingine, utajiandikisha kwa hiyo kampuni. Kwa hivyo uwezi kuwa unauza mara mbili. Kwa hivyo tumekuwa na private companies ambazo zimekuwa zinanunua majani na wakitake advantage. Wakulima wako na mashida labda ya pesa, wanauza kwa shilingi 20. Wengine na wafanyikazi wetu ambao wanachukua majani wanauzia hao watu. I want to congratulate T-Board. Kuna ile maneno wamefanya, wameweka regulations, wameweka charge sheet. Kwa hivyo mtu akishikana hiyo majani na kama ile gari akonayo haijakuwa registered, anaweza pelekwa kotini na akuwe charge. Ile ilichangia kilo kushuka ni kitu ya kwanza, kulikuwa na kiangazi mwezi wa Januari mwaka uliopita, mwaka huu, na katika kiwango ile imerudi chini. Kitu ya kwanza, ile kiangazi yenye iko yenye ilikuwa ili affect sana factory zetu, kwa sababu kiasi yenye tunachuna ilirudi chini, na wakati ilirudi chini factory haikuweza kupata majani ambayo inafaa ili ishiage. Kitu ya pili yenye ilichangia ni kitu ya T-Hawking, ile chai ambayo imepigwa marufuku. Kuna watu wanazunguka, walikuwa wanazunguka katika hii factory yetu na walichangia sana, kwa maana wakulima wengi walikuwa na uza ile chai ambayo sio halali, na kwa hivyo hiyo kitu tena ilichangia sana mambo ya chai yetu kushuka. Na tena kitu kingine ambayo ilichangia ni fertilizer. Fertilizer ilikuja kama imechelewa na ili affect sana production yetu katika mwaka uliopita. Tunaona ni faida kwa mkulima, chai kianza kulipwa igie ikinunua dola siende direct kwa bank ibadilishwe na factory kabla ya wale KTD wadi wanabadilisha hiyo boda, kwa sababu inaonekana iko pesa inapotea katikati hapo, iko watu wanaonekana ingia hapo wakati wakabadilisha hiyo dola iwe shilingi. Kulingana na vile tunaambiwa mambo ya dola, tunaona ya kwamba hii ni ya kuvinyiria mkulima, kwa sababu naona majani mahali pale inaenda kuuzwa, hapo ndipo mshahara mnono unapatwa na wale ambao ni wadosi, lakini sisi wakulima tunafikiwa na na kitu kidogo kabisa. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba ni vizuri mambo ya dola yagaliwe na yenye kinafikia mkulima kiwe ni kitu kizuri kuliko kile kinatufikia saa hii, ili tuweze kupata furaha.